Marshall TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku. Yes, karibu sana Bunagana kwa mara nyingine tena mchezo huu wa finali ambao umezikutanisha timu za daraja la 3, timu ya Vitalo FC ambayo imeshiriki michuano hii kwa mara ya kwanza, lakini pia ni timu ambayo imefika finali ya kwanza ikiwa ni mshiriki wa kwanza ambaye leo kama unavyoona vitambaa tayari vya timu zote mbili vimewasili, na ni Vitalo FC au Vitalo Academy under 20, lakini pia mwaka ni wa 20 na 5 na ni LOD Sports ambayo imeshikiliwa moja kwa moja na vijana kutoka Elo ya pili. Mashtaka tayari yamewasili uwanjani na tayari tutakuwa tunazishuhudia dakika zile 90 za mchezo huu wakata mashoka baina ya timu hizi mbili, Vitalo FC zidi ya timu ya Elo ya pili Sport wazee wa blue, moja kati ya timu ambazo zina mshike mkali kweli kweli. Hii ni Marshall TV na mimi ni Captain El Milagroso, nipo na Tuna nyuma ya kamera, na unaweza like, ukacomment, ukashare, ukasubscribe kwa ajili ya kupata zile updates zetu ambazo kila siku zinaendelea kujiri kutoka Bunagana Stadium, lakini pia michezo kwa ujumla. Anza tu. Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo huu wa finali ya Vitalo League daraja la 3 zidi ya timu ya Elo ya pili Sport, na matangazo ya moja kwa moja unapata kutoka uwanja huu wa Bunagana, na Tari Kabumbu limeanza kuchukua fursa kubwa. Lewis anakutana na changamoto kubwa ambayo imekuwa ni mzigo kirikali kutoka kwa Celeste Mbondo, na itakuwa ni mara ya kwanza kabisa ya kurusha kwa faida ya timu ya Vitalo FC. Bridgeman Lewis anamwachia moja kwa moja Lieve Kasongo, ngana weho kabisa na fundi wa Kabumbu Fabrice. Jaribu kucheza kule, mali inaenda ndivyo sivyo, wanayo Vitalo FC. Penyeza na Kabumbu kule katikati ya uwanja, poteza ile Yohana Mbondo. Celestine cheza ndivyo sivyo, na ukoa tari Lieve, offside ya kwanza kabisa ya mchezo, anashikwa kijana Fabrice. Mchezo utakuwa ni wenye speed na mchezo utakuwa ni wenye furaha zaidi, na itakuwa ni moja kati ya michezo ambayo itakuwa ni ya kuja kuenziwa kweli ligi daraja la 3, na ikiwa ni mpira bilihani. Uzi nambari 22 mgongoni Eric Nondo yupo kwa ajili ya kuanzisha sherehe katikati ya uwanja. Ina picha ile ifuata Richard, lakini pia Celeste jaribu kuficha mali na mkaanga vizuri na kubali. Celeste Mbondo jaribu kucheza kule, anakutana na Elias. Refa anasema mimi ni Tezo Mputu, umedanganya pale, na itakuwa ni corner kick. Kona ya mapema tu wananufaika nayo timu ya Elo2 Sport. Na anacheza kona ni uzi nambari 4 ambaye ni Yohana, lakini pia alikuwa anamwangalia mchezaji ambaye alikuwa chini, ni wanafamilia hawa Celeste, lakini pia Yohana ni familia ya soka. Corner kick, cheza katikati, naenda ndivyo sivyo kwa tayari Richard wakana Kabumbu kwa speed kweli, amekaa vizuri tena kwenye nafasi ya za kupita
Gerard cheza katikati, alienda ndivyo sivyo kwa Yohana. Hebu kupekea katikati vizuri kwenye njia za kupita. Samuel Gaston anakunja vizuri zaidi. Roger Mfaume eka mali katikati ya taifa langu timu ya Vitalo. Anautaka golikipa. Refa anasema sijaiona ile. Yupo chini ya red golikipa huyu wa timu ya Vitalo FC. Akiwa amekutana face to face pia. Kwa anafuatwa na Willow Evariste. Zimezama nje tayari na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Elo ya Pili Sport. Faume Roger namrushia Benoit Asusa, acheza moja kule Eric Nondo. Kuna mabrichi wana mali kule hatari kwa lango ya timu ya Vitalo. Wazee wa speed walikaribia box, cheza vizuri sana. Tackling moja ya maana kweli kweli. Anacheza vizuri sana Elias. Na itakuwa ni corner kick. L2 Sports ni kama amekuja ameaga kweli. Robo finali zidi ya timu ya Azam, lakini pia walimtoa OSCT. Subiri tuone corner kick. Anamwaga maji katikati kule. Anayo mali golikipa ya Led, lakini pia manzia moja kwa moja jezi ya timu Gile kama namdanganya hivi. Level katikati kule, mpira umeenda ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni ya kurusha faida timu ya Vitalo FC Academy under 20. Richard kwenye njia za kupita anamwekea Kevin Lieve. Level pembeni kule, jaribu kumtafuta Fabrice, lakini golikipa Rashid Ramadhani tayari afikia mali ile, na tayari ameanza pembeni huku kwake Ramadhani mlengwa Breach Wanaman, na level pembeni huku maji yanazidi unga na mpira umezama nje. Utakuwa ya kurusha faida timu ya Vitalo tena. Captain Fantastic Richard tafuta Kevin, lakini kwa amefika juu ya ditari na amecheza Ramadhani mlengwa. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida timu ya Vitalo tena. Richard anatafuta Gile, lakini kasha ucheza Willow Evariste, na itakuwa ni corner kick ya kuelekea upande wa timu ya L2 Sport. Subiri tuone kona ya kwanza upande wa timu ya Vitalo. Anaenda fundi wa kabumbu na moja kwa wachezaji hatari zaidi, mchezaji Lieve. Anaanza tayari, anacheza katikati Lieve, anajibu mastaka corner again. Mchezaji Yohana Mbondo mbembe kweli kweli huyu from Balala Family, cheza mali ile pembeni kule, na itakuwa ni kona ya pili wanapata, na ni kona ya jumla ya 4 ile upande wa timu ya Vitalo, lakini pia 2 upande wa timu ya L2 Sport. Lieve tena uzi nambari 8 mgongoni na fundi wa kabumbu, anamwaga maji katikati kule, cheza ndivyo sivyo, wako tayari. Lieve jaribu kumwaga maji, lakini mena ndivyo sivyo. Lewis Eric Breach Wanaman acheza ndivyo sivyo, ataka lango timu ya cheza ndivyo sivyo nje. L2 Sports walijaribu kupishana na gari la mshahara, lakini wakalishika kweli kwa mapanga na mkuki, na akamefanikiwa tayari. Itakuwa ni goal kick, kwa ni nafasi ya kwanza wanapata Vitalo. Wanda pembeni Breach Wanaman, Yohana cheza ndivyo sivyo. Ramadhani mlengwa cheza pembeni huku, Celeste mwekee huku, lakini Richard na Captain Fantastic, mpira umegonga kwenye mti na umezama nje. Yohana Mbondo
Acha ndivyo sivyo, kosa nafasi Fabrice Magamaji katikati kule, mkutana na Kutete ya Zahabu. Benoit Lieve anajaribu kucheza, acha ndivyo sivyo kwa Luka na Dahadi. Sasa pembeni kule anayo Mali Abale mwenye bato mwekea uzi nambari 10 Celestin Mbondo ataka lango timu ya Vita. Celestin cheza ndivyo sivyo, Mali itakuwa ni bado inaishi, anaokoa jahazi tayari Bikori Mama na vizuri sana Fabrice. Hawa LD Sport ni kama atakuwa ameaga kweli kweli ya Lady. Sasa ndivyo sivyo, Mali meza manje tayari na itakuwa ni kuhusu kawaida timu ya Vichalo. Lewis, Bikori, Elias, Lieve, Kelvin, John, Judy. Rija katikati Lewis cheza vizuri sana, nambari 2 Richard yale kuweka pesi katikati kule, mpira umeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni Mali ya kurusha kwa vile timu ya L2 Sport. Eric Nundu achia Mfaume Roger Mali ile cheza vizuri sana Ramadhani Mlengwa, jaribu kumwachia Elias, anaicheza Mali ile. Mlengwa Ramadhani cheza sifuri kabisa. Eric Nundu levo pembeni, Mali nakubali, huku Yohana Mbondo anayo Mali anamwaga katikati kule, golikipa na aichukulia karibu sana yale. Cheza vizuri sana uzamba 27 Willow Everest, weka pembeni kule Bridge wana Mali, lakini anaokoa tayari Elias, anajaribu kucheza tena Everest Milonja, kwa ni off target. Na kabumbu itakuwa ni goal kick ya Lady. Mwachia Lieve, fundi wa kabumbu huyu, mwanzia pembeni Elias, cheza vizuri sana Yohana Ramadhani Mlengwa, cheza ndivyo sivyo, kia pembeni pale anawakaanga vizuri sana Kevin Lieve, mchezaji wa zamani wa timu ya Power Boys, tayari ameshiriki ligi daraja la kwanza. Cheza ndivyo sivyo, Mlengwa Ramadhani weka katikati ya uwanja kujaribu kumtafuta Benoit Asusana, mwekea uzi nambari 10 Celestin Mbondo, lakini tayari alikuwa amejenga banda la miaka mingi na itakuwa ni offside tayari. Offside, alikuwa tayari amejenga banda Mbondo Celestina. Line 2 alikuwa ameamrisha kwamba soka liwekwe offside. Lieve, fundi wa kabumbu, ni mchezaji ambaye tayari ameshiriki ligi daraja la kwanza. Gerard kwenye njia za kupita na weka mbele kule, lakini maji yamezidi unga tena na ugali umekuwa ni uji. Bridge wana Mali Ramadhani Mlengwa, weka boli katikati, Captain Fantastic Richard anakubali, cheza ndivyo sivyo Fabrice, chukua Mali Rashid Ramadhani, weka kule uzi nambari 11 Fisto Emmanuel, lakini amekutana na Lewis, cheza boli katikati, wanapoteza Benoit, cheza vizuri sana Wilonja Everest, weka katikati ya Bale mwenye bato kwenye njia za kupita, anamwekea Celestin Mbondo on target tena. Vichalo FC kazini kwao hii leo, kuna kazi, itakuwa labda ni mechi ambayo ni ngumu kweli kweli kwenye mechi zote ambazo wamekutana nazo. Cheza vizuri sana Eric, wanayo Mali tayari. Benoit anamkanga vizuri, weka katikati, anakataa Lieve, anarudi tena Mfaume Roger kwenye njia za kupita. Bridge wana Mali Fisto anaondoka vizuri kwenye njia za kupita, anamkanga vizuri, anamwambia, anamchezea mazambi tayari Fabrice, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Vichalo ambao wanaonekana kuwa na kazi kweli kazini kwao leo
kuna shughuli ambayo sio pevu, shughuli ngumu kweli, moja kati ya fainali ambayo itakuwa ni ya kata na shoka, fainali ngumu na kubwa kweli, Vitalo FC dhidi ya L2 Sport. Unakochukua kwa zile hata viwanja. Subiri tuone maamuzi yanasema nini. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Vitalo, na tayari mbaba amesimama, kipenga cha moto kinalia. Subiri tuone maamuzi yanakuaje. Anamwaga maji katikati kule, golikipa nayo mali ile, cheza ndivyo sivyo, foul. Chezea mazambi tayari, uzi nambari 7 Abale Mene Batu, lakini pia refa wa mchezo Mputu anamwambia usicheze hivyo, kanuni na sheria za soka zishatafsiri, haiwezi kuwa tena mali ya kuweka nyavuni hii. Bado yupo chini yale golikipa huyu wa timu ya Vitalo FC, na Fiston Emmanuel anajaribu kumpa fair play. Ya lady mwanzia Achalieve cheza katikati ya uwanja, ficha mali Richard, lakini pia Yohana ameicheza. Kevin uzi nambari 10 Gile anaondoka na kabombo Gile kwa njia za kupita, anamwekea Fabrice pembeni kule. Fabrice anamwaga maji katikati, Fabrice Yohana anaokoa. Lieve anaondoka, lakini ni mmoja wa wachezaji hatari, jaribu kuweka goli kule nje, off target. Ni mchezaji Kevin ambaye alikuwa anajaribu kwa mbali kweli. Tuka ni goal kick na hatari. Rashid Ramadhani mwanzia pembeni kule, Ramadhani mlengwa cheza katikati kule. Fiston Emmanuel ajazewa foul tari na Lewis. Mali itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Vitalo FC. Eric Kinundu uzi nambari 22 mgongoni, ana nafasi ya kucheza kabombo ile, weka boli katikati, anakataa. Uzi nambari 20 ambaye ni Lewis Mlengo Ramadhani, kocha anamwambia uduge kichina hichi. China katikati uwanja vizuri. Samuel fundi ya kabumbu Emmanuel Fiston kwa njia za kupita, anamwekea vizuri ya bale Benemato, chuma ndivyo sivyo, weka pembeni kule, mpira utakuwa tayari ni offside. Kwa amezidi tayari Kevin. Namba 27 mgongoni Wilonja Evarist ameanza ile. Katikati kule Libo Master Kaleve anacheza tena. Eric Mungu anaweza kupita, wanayo mali tayari pale mwenye bato Richard. Ukisikia tira kwiruke ni pira ambao amecheza Richard. Yohana Mbondo rusha boli katikati. Celeste familia ya soka hii. Yohana chanivyo sivyo, Richard afanya block tayari. Gile magamaji katikati kule, chanivyo sivyo, amecheza penjo project na umeokoa jahazi tayari.
Richard tena anamwaga maji katikati kule. Offside tayari wanacheza. Eric Mundo sio nyuma ya mpira na hatari anamwanzia Rashid Ramadhani. Eric mwaga maji pembeni kule. Ana mbana je. No! Gire! Gire! Acha nizo gire! Sandro Silva kwa Jahadi Tari Bikori. Evarist Toro Kekeli gonga vizuri na mwaga maji ya mafuta. Eric cheza boli katikati kule, chezea fauli tayari mchezaji Bikori. Andalieve Yohana mali bezama jetani na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya ele ya Pili Sports. Yohana ya katikati vizuri, fundi wa kabumbu Celeste ondoka na kabumbu vizuri. Ni mafundi hawa Ilonja Evarist Gile kwa njia za kupita, nilijaribu kuweka katikati kule lakini Premena ndivyo sivyo, na golikipa anaanza katikati ya uwanja kabisa. Evarist Ilonja kwa njia za kupita anamwaga maji katikati, Lieve anakataa, anayo mali bado. Benoit Sosa cheza pembeni kule, nakutana na Kasongo Ngana Weho. Bikorimana na hatari anaokoa mali ile, ameitoa nje. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya L2 Sport. Mbondo Yohana bila katikati kwa Fabia Soka Celeste Mbondo. Yohana tena anacheza tari Gile na imezama nje. Cheza katikati kule Yohana. Benoit Sosa cha Yohana mwaga maji katikati kule, anafanya tari block. Gile njia za kupita, chukua boli. Gile cheza tari kwa boli vizuri. Willow Evarist anacheza na Emmanuel Feston lakini anakutana na Kasongo Ngana Weho na tayari anacheza boli nje. Na mali itakuwa ya kurusha faida timu ya LD Sport. Roger Fahume bila katikati kule, Emmanuel Fiston mali ya kurusha faida timu ya L2 Sport. Roger Fahume bila katikati kule, jaribu kupenyeza bali bale bato, lakini tafsiri inasema amechezewa foul tena na mchezaji nambari 12 mgongoni ambaye ni Bikorimana. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Vitalo. Bikorimana hatari amesimama na itakuwa ni free kick ya kuelekea huko upande wa Vitalo. Referee Mputo anamwambia pigaji wa free kick kwamba rudisha mpira huku, rudisha huku kweli. Evarist Wilonja
ambaye anapiga far post. Dogo, wewe nenda kule. Rudi uwanjani huko. Spiritual Rams refa anajaribu kuwapa maelekezo ukuta wa kwanza kabisa kujaribu kuzuia mali ile, na anawaambia ukiweka hivi usiweka songo pale. Yupo nyuma ya mpira Evarist Wilonja anamwaga maji katikati. Evarist Wilonja tunaona sivyo, golikipa ana tu mipira ya juu imekuwa yenye mateso zaidi, anaukosa mpira wa tatu wa juu na wamekuwa jahazi tayari. Tol, lakini pia mchezaji Lieve, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Pa Boys, ameshiriki tayari ligi daraja la kwanza. Huyu amevalia uzi nambari 8 akiwa na timu ya Pa Boys. Fiston Emmanuel gonga kisigino bidhani. Lewis anaucheza nje. Kazini leo kwa Vitalo kuna kazi kweli kweli. Chalzuri Roger Fahoume kwa njia za kupita. Benoit Fabrice cheza ndivyo sivyo kwa jahazi tayari. Eric njia za kupita. Yohana jaribu kucheza kule lakini Koimara anaokoa ball. Wanayo bado L2 Sport, weka pembeni huku Wilo ikia Yohana Mbondo kujaza kupita, kutana na uzi nambari 15 mgongoni ambaye ni Elias, na tayari anaokoa jahazi. Mali itakuwa ni goal kick. Refa anasema nzanyiru umupira uragenda bole. Mpira uragenda bole, nzanyiru umupira tuendelee na mchezo. Dogo. Fabrice anakutana vizuri na Roger Fahoume, cheza vizuri sana Gile kwa njia za kupita, lakini anacheza sifuri kabisa mlengwa Ramadhani, na tayari mali imezama nje. Itakuwa ni ya kulipa mbele ya timu ya Vitalo FC. Hapo baki hapo, wenda kidogo. Ndio katikati kule Kevin piga chenga kule. Vitalo wanapocheza michezo yao iliyopita na fainali ni michezo miwili ambayo ilikuwa na utofauti mkubwa zaidi. Leo kama mpira ukai, aidha watakuwa majina yao yamelala sehemu na kwa ni mzigo mkubwa kweli kweli. Walikuwa wanacheza na huu mchezo wa fainali kuna utofauti mkubwa zaidi. Cheza katikati kule Lewis Elias, cheza vizuri control, weka boli katikati, lakini mlengo Ramadhani anaitikia vizuri. Fundi wa kabumbu Samuel Gaston apoteza mali tena, ondoka na kabumbu. Wilonja Evariste anatoa pesi maharagi na yamechacha kwa kweli ya Lady kuanzia Captain Richard. Kevin Mbondo Yohana weka pembeni kule, aliyakuja moja timu ya Vitalo, weka boli katikati. Fabrice na mwaga maji kule, no one is there, wanauzia kwenye box face to face na goalkeeper. Kama unajiuliza wanacheza final, nenda uulize timu za Azam, OS City na wengine watakwambia hii ni finali aidha ni mchezo gani. Usiwe na maswali mengi, na kama hawachezi mpira watakuwa wanacheza muziki. Sasa hawa
anarejesha vizuri, bado nayo Mali, cheza pembeni Wilonja Evariste, igeuza upande wa pili huko Yohana Mbondo, lakini Gerard tayari ameutoa nje na itakuwa ni corner kick. Ni kona ya 6 ya mchezo na tayari hii itakuwa ni dakika angabaji katikati kule piramida nje. Samuel Gaston dakika itakuwa ni ya 22 ya mchezo, kipindi cha kwanza. Finali vibe kweli kweli, lakini pia mpira ambao ni mgumu. Vita leo zidi ya LED Sport. Wanza Leve, fundi wa kabumbu Gile, sabembeni vizuri Gaston, cheza sifuri kabisa, inakubali Cheradi kutana na Yohana. Huyu ndio Yohana mtakatifu huyu, majina ya kibiblia inakuwa ni magumu sana haya majina ya Kile, na tayari anaucheza nambari 20 Samuel Gaston. Kevin Shile poteza mali ile, atoto analaliwa huku, anakataa Lieve, fundi wa kabumbu ajibu mastaka vizuri. Abale Mwenebato uzi nambari 10 Mbon Celeste, cheza vizuri sana, amecheza foul Lieve na itakuwa ni free kick. Na wanga tayari El Kinondo ya Lady, chukua mali ile, cheza katikati kule kwa Jihadi, cheza Lewis, lakini tafsiri kwamba Wilonja cheza Mazambi, kimchezea Fabrice. Cheza katikati Lieve, lengo Ramadhani tayari amechezewa foul na mchezaji Gile. Golini kuna mtu wawili wanabaki. Cheza pembeni huku Samuel Gaston kucheza kupicha Celeste Mbondo. Mbondo Celeste anaweka pembeni huku, anaokoa tari Elias Bechi Wanaman kwa Jahazi Lieve, na mali itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya L2 Sport. Kisha Yohana chezewa foul tayari na Richard. Awanza Yohana katikati kule na Magawaji kule, boli inapita kwa jeza kupita, anajaribu kucheza lakini Fabrice anakuja na kwa Jahazi Celeste Gile. Ramadhani Mlengwa, baba mzazi, baba cheza vizuri sana, mali nakubali ile. Leo hakuna cha huyu Lupaso kweli kweli, the blue ondoka na mali kwenye njia za kupita. Richard kwa Jahazi tayari na mali imezama nje huko, itakuwa ni kuruka faida timu ya Vita Law FC. Wamecheza ndivyo sivyo tayari, na Arusha Richard Lieve weka boli katikati kule, Gerard offside tayari.
cheza Lewis. Lieva anajaribu kucheza lakini imekuwa ni mafuta. Faume Roger kwenye njia za kupita hata kwa lango timu ya Vitalo tena anakuwa golikipa Magamaji ndani kule anakataa Elias. Cheza nzuri sana. Moto ni moto kwa kweli. Gile njia za kupita anakutana na Roger Faume anacheza foul tayari Fabrice. Nyie mfanye yote hivyo mpaka kesho. Nyie homa hapo mpaka kesho nyie amcheze. Kevin Magamaji katikati kule Gerard kuongeza kupita anakutana na ukuta wa dhahabu Eric cheza katikati ya uwanja vizuri mali na kubali Benoit Asusa Elias cheza vizuri sana Abale mali inapita tu Lupasa Gorkeri Magamaji upande wa pili huku Benoit cheza tena Jahavi Yalej Shile Kevin Magamaji kule Ramadhani mlengo anaishi Chevadi cheza tayari Eric Kinondo Benoit amempiga huyu ni fundi huyu wa kabumbu anayo mali bado Celeste Mbondo kwa njia za kupita unaenda wapi Celestine tafuta njia anaondoka anamkaanga vizuri ndani ya box cheza ndivyo sivyo kwa Jahazi Lewis acheza foul tena Lewis elo ya pili leo wanaonekana kupiga lupaso kwa kweli na wanajaribu kupress wanacheza mpira ambao ni uhakika lakini pia anaonyesha kadi ya njano uzi nambari 20 wa timu ya Vitalo FC ambaye ni Levis ni foul free kick na tayari njia za kupita anasimama Yohana Mbondo uzi nambari 4 mgongoni subiri tone free kick ambayo ni mita takriban 36 Yohana Mbondo anamwaga maji katikati cheza mzuri sana fantastic save ya golikipa ya Leeds na itakuwa ni kona ya 7 ya mchezo na kona ya 4 upande wa timu ya L2 Sports katikati kile kwa njia za kupita Yohana kanga vizuri sana L2 Sports wote wamekuwa ni mamesi Gaston Samuel Yohana fundi wa kabumbu Benoit Asusa anaonyesha wazungu wamejaa miguuni Magamaji pembeni kule anacheza tayari nambari 11 ambaye ni Bikori Mana Richard alikuta nyoka tayari imewasili uwanjani na tafsiri sahihi ni foul. Kati wajitahidi sana na beki kule washenzi. Kwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Vitalo FC. Mironjo wana man kwenye nafasi ya kucheza mpira ule. Subiri tuone atachezaje. Weka boli katikati ya uwanja. Jibu Mastaka vizuri. Gaston
cheza kule lakini hakuna mtu. Lupaso Yohana anaweza kupita. Celeste anatoka kabambo vizuri. Fundi huyu cheza pembeni vizuri. Benoit anamkanga vizuri sana, anamwambia brasa wewe ni baba, weka pace na ndivyo sivyo. Vichalo wamevimba miguu, nafasi ya kucheza inakuwa haipo. Fisto weka boli katikati vizuri na kubali, jaribu kuweka Lupaso. Ramadhani Mlengwa anacheza lakini amechezea foul tani na Gerard. Kinachowazuia timu ya L2 Sports labda ni wanajeshi tu wa JKT, maana Vichalo wanaonyesha uwezo ambao bado hatujauona, uwezo ambao uko kwenye lower level zaidi kwenye mchezo huu wa finali, lakini bado matokeo ni 0-0 ndani ya dakika hizi. Hiyo ni dakika 32 ya kipindi cha kwanza. Vichalo 0, L2 Sports 0. Foul free kick. Eric Nondo nyuma ya mpira, center defender ambaye anacheza na Ramadhani Mlengwa. Subiri tuone anafanya nini. Eric anacheza kule, anampa Mungu pesi lakini anakataa kujibu master kara, itakuwa ni goal kick. Ya Lady anamwazia moja kwa moja Elias. Tena kumrongo dogo, cheza katikati kule, fanya block. Shile na fundi wa kabumbu akutana na Yohana, ameweka shoka. Yohana kaweka shoka na kuni ilikuwa sio kavu. Lieve alamaji katikati kule kuweza kupicha kile kwa jahazi tayari. Eric Nondo mrafia uwanjani, mpira wokoke. Eric anaingia katikati. Eric anakuwa jahazi. Lieve wanakutana the blue, weka boli katikati maridadi. Benoit anaipitiza vizuri sana. Lupaso Samuel kwenye njia za kupicha, bale mlimata anaokoa tena ya Led. Golikipa anacheza. Cheza vizuri sana golikipa wa timu ya Vichalo Roger Mfaume. Tana Fabrice amekea Gerard. Yamal kwenye za kupicha, anakutana na Ramadhani Mlengwa. Fabrice bado na mali, mekea pembeni kule Gile, cheza tena Mlengwa. Ramadhani na kabumbu itakuwa ni ya kurusha faida timu ya Vichalo FC. Kwa jahazi tayari Celeste mali mzama nje kwa ya kurusha faida timu ya LD Sport. Hata golikipa naye atakosea bila kutokelea vile utashangana mchana. Naanza kumlaumu golikipa. Foul Roger katikati pale. Samuel Gastel kuficha mali na kubali. Benoit weka boli katikati huku. Fisto Emmanuel Richard captain cheza vizuri sana. Fundi wa kabumbu anajipiga chenga peke yake. Benoit kwenye njia za kupicha, jaribu kuweka pesi kule. Golikipa ya Led anayo mali tayari na ana relax, anatamba nayo mkononi, anampa Mungu, anamwambia Yesu chukua kabumbu hiyo. Yohana anafanya block tayari. Lieve anaweka katikati ya uwanja. Kevin Ramadhani Mlengwa fundi wa kabumbu anacheza tayari. Samuel Gasto cheza foul. Kasongo ngana wewe na foul free kick ya kuelekea bana timu ya Vichalo FC, lakini pia referee anaambiwa dakika 45 za kipindi cha kwanza zitakuwa zinayoyoma hivyo hivyo, na anasema ziongeze dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha 45 ya kipindi cha kwanza. Cheza ndivyo sivyo, nayo mali bado Gile cheza katikati huku, zimeongeza dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mlengwa Ramadhani moja kwa moja, lakini amecheza kwa utulivu kweli kweli, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vichalo FC.
bali mimi ndivyo sivyo, itakuwa ni goal kick. Rashid Ramadhani anza moja kwa moja Eric Mundo anacheza pembeni kule. Eric fundi wa kabumbu Celeste kuingiza kupita, lakini daraja limejaa maji, line tu amesema tayari imezama nje. Itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Vichalo FC. Achali FF pira ule aisha katikati kule. Zebu anaumiliki mpira. Lewis mtoto mdogo huyu poteza mali. Celeste kutana na Lieve Kasongo ngana wewe na mali mimi ndivyo sivyo. Itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Zebu. Kuza kwa 7 mchezaji pale mwenye bato jaribu kucheza, amechezewa faulu na Lieve. Ni moja kati ya tafsiri ambazo anatakiwa kuzionyesha akisimama kama kiungo mkabaji wa kwanza Lieve, na amekipiga cha kutosha, piga viatu ambavyo vinaonekana kweli. Free kick tena ya kuelekea Vichalo FC, wakati bado matokeo ni 0-0 na dakika zile mbili ambazo ziliongezwa kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari zimeyoyoma. Subiri tuone baada ya free kick referee ata allow how many minutes to make sure the game gets enough time in this final of Faraja Cup League daraja la 3 hapa kambini Nyarugusu, tukiwa ndani ya kata Makere, lakini ni wilaya Kasulu na hii Kigoma na Tanzania Afrika Mashariki. Offside! Fiston Emmanuel alikuwa ukania ndani na golikipa hakuwa na kufanya zaidi ya kuamini mali inakubali nyavuni, lakini laini tu akasema bro, you have played while in a position of offside already, na mali inaitwa offside. Cheza Lieve. Dakika 45 za kipindi cha kwanza za yoyoma, na ndio hivi zimetamatika matokeo ya 0-0 Vichalo 0, lakini pia L2 Sport 0, na hii ni finali ya ligi daraja la 3 hapa kamili Nyarugusu, ligi ambayo ni Faraja Cup, timu ya Vichalo dhidi ya L2 Sport. Hii ni Mare Shah TV na mimi ni Captain Enemy Lagroso, lakini pia nipo na Tuno nyuma ya kamera. Unaweza ka like, comment, ukashare, ukasubscribe kwa ajili ya kupata zile update zetu ambazo zinajiri kila siku, ambayo inaitwa leo. Tukutana kipindi cha lala salama. Karibu sana dakika za lala salama, kipindi cha pili, mchezo wa finali huu wa ligi daraja la 3 LED Sport dhidi ya timu ya Vichalo, na tayari matokeo bado ni 0-0. Wilonja Evariste anamwekea Celeste Mbondo kuingia za kupita, cheza pembeni kule Yohana Mbondo. Familia ya soka anaweka boli katikati kule, anakataa Elias, ficha mali ile. Samuel Gaston na ukanda vizuri 0 kabisa. Mchezaji Benoit kama anamdanganya hivi, penyeza mali. Samuel Fisto anacheza katikati huku hakuna mtu, mali na toka nje tayari, na itakuwa tayari ni goal kick. Ukisema tu tafuta. Nipo nyuma. Na tayari itakuwa ni goal kick. Na unaanza Lieve katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Emmanuel Fiston, bridge wanaman, cheza wa foul tayari na mchezaji kile. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Vichalo FC. Nondo Eric
anatembea. Acheza katikati kule, anakataa Bikori Mana Yohana Richard. Cheza ndivyo sivyo katikati ya uwanja. Eric Nondo kanda boli zile vizuri, nambari 10 Lieve Lovis leo kucheza Gerard, lakini mpira hatari ni goal kick. Anaanza tayari Rashid Ramadhani. Eric Nondo pembeni vizuri, Roger Mfaume mali inapita, Fisto Emmanuel mchezewa foul tayari na Lewis. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Vichalo FC. Bado wembe ni ule ule, na hizi timu mbili ambazo tunazishuhudia leo kwenye fainali ya ligi hii daraja la 3 walikuwa wote kwenye kundi moja na timu ya OA City, na mchezo wa makundi ulitoka suluhu ya bila. Subiri tuone fainali itakuwa yenye sura ya aina gani, baada ya OA City naye kwa mshindi wa 3, na yani kundi lao ndilo washindi wa kwanza, wa pili mpaka wa 3. Benoit fundi wa kabumbu anamamazi katikati kule, chuma mzuri sana Yelage on target. Relax, angalia uwanja huyu Asusa. Benoit ni fundi wa kabumbu, relax kweli, cheza lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na Eric wacha nje tayari. Shikamani Lieve ankanda vizuri sana Gile Magamaji pembeni kule, naweka katikati pale, lakini cheza vizuri sana Eric, weka katikati huku Gile offside. Nawaza pembeni kule Ramadhani Mlengwa mwekea Samuel Gaston. Benoit chani vasivo alinapita Gerard Rakamali Gerard leo kumweka Fabrice offside tayari, pia offside ambazo wanashikwa wanaanza tayari. Samuel Gaston kisha kupita kumwekea Yohana Mbondo, cheza boli ile bado inaishi. Elias cheza ya lady na anaanza katikati ya uwanja, pila napita huu offside tayari. Cheza kama ataki hivi Mfaume Roger, naanza tayari katikati ya uwanja, poteza mali ile. Samuel Gaston Kanga cheza ndivyo sivyo, Kevin Peter tayari, Eric cheza pembeni kule, Bikori Mana kwa Jahadhi, na tayari mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya L2 Sport. Emmanuel Fisto cheza katikati vizuri, Abale Mwenebato kwa Jahazi Elias, fundi wa kabumbu Kevin cheza show game kweli, aweka pembeni huku Fabrice offside. Yaanza tayari Emmanuel Fisto ondoka na kabumbu, aweka kule, anamwambia nikimbize Leve, chezewa foul tayari, na itakuwa ni free kick ya kuelekea bwana timu ya Vichalo. Fisto huyu
Emmanuel ambaye ni Bridge Wanaman alikuwa anamwambia Lieve na kukimbiza bwana, wewe ni mrefu huwezi kunigusa. Mimi ni kasongo bwana, mfupi, kasongo mfupi. Na nikiondoka na kabumbu lazima uhehe. Kwa una haha. Sema haha. Simama Yohana tena. Mbondo kwa nafasi ya kucheza free kick. Tayari mwaga kule vumbi la Kongo. Yohana subiri tu anafanya nini Mbondo. Anacheza free kick ndani kule nje. Off target. Majaribio madogo ambayo tayari wamejaribu timu ya LT Sport ambao wamelenga goli, lakini pia wanacheza show game, wanamiliki mpira, wanapiga pace, lakini pia nafasi ambazo wamezi create za kwa ni ndogo, wanacheza mpira wanaumiliki, lakini wanashindwa kutengeneza nafasi za kutafuta mabao. Cheza katikati, weka kule kwa Jahazi tayari. Elias cheza foul. Tukani free kick ya kuelekea upande wa timu ya LED Sports. Anaanza Lieve. Fabrice. Cheza kule katikati. Wajeza kupita Gile. Weka Bagin header. Nje Fundi John. Bado nayo mali. Jaribu kucheza, wanalala wote, wanateseka. Lieve fundi wa kabumbu amekuwa ni fundi ujenzi sasa. Kajiumiza peke yake. Fabrice. Wajeza kupita, anamwekea kule, lakini Ramadhani anajaribu kucheza, imeenda ndivyo sivyo. Anayo mali tayari Rashid Ramadhani. Taarifa inaanza. Refa anasema cheza foul tayari. Fabrice kimchezea Roger Mfaume na anaanza Eric Emmanuel kuondoka na mali. Lieve anacheza nje na kutoka ni kurusha kwa timu ya LT Sport. Mali tayari ni goal kick. Na ya Lady macha moja kwa moja. Lieve sepembeni kwa Elias. Richard poteza mali na chezewa na Mbondo Celeste. Kabumbu itakuwa ni ya kuelekeza upande wa timu ya LT Sports. Gile na mkanda vizuri sana. Gasto cheza ndivyo sivyo. Fabrice kwa Jahazi tayari. Cheza Elias. Kevin
jaribu kucheza mali mimi ndivyo sivyo. Yohana Abale cheza ndivyo sivyo tayari. Uzi nambari 15 mgongoni wa timu ya Vichalo ambaye ni Elias, na mpira utakuwa ni corner kick. Ni kona ya 8 ya mchezo na tayari yupo Yohana anamwaga maji katikati, lakini hayakuingia hata ndani yale maji yakameshia njiani. Hana ripoti yote ya kusema mbele ya familia, lakini pia ya lead goalkeeper anaonyesha ishara ya kupoteza muda. Leve kusimama nyuma ya mpira, Dayanza cheza Wilonja Evarist Kevin Shile cheza kule Yohana Mbondo mali mzama jitani, itakuwa ni kuja kwa timu ya Vichalo FC Captain Richard John tena Fabrice amekea Steve kaingia za kupita, pia na speed kweli, ukiukuta nitakupa uhai brother. Naondoka nao mpaka Bujumbura, na itakuwa ni kuja kwa timu ya L2 Sport. Eric Kinondo Emmanuel cheza ndivyo sivyo. Eric mali mezama nje tayari, na itakuwa ni kuja kwa timu ya Vichalo FC. No, Fabi. Muombe mpira mcheze. Kile ewe kumwaga maji katikati, cheza kule Ramadhani, atareke lango la timu ya anaweka goli kule na Ramadhani anayo mali bado goalkeeper weka goli kule, faulu tayari. Sio washabiki wa timu, ni sehemu ya timu. Nyie mko kwenye listi ya wachezaji ambao wako kwenye huu mchezo. Nawaza Rashid Ramadhani, El Kimondo cheza Bikori Lieve kwa Jahadi kule Samuel cheza tayari Richard pia mzama nje na zawadi ya kuja kwa timu ya L2 Sports. Wakati walianza kwa speed yote, lakini ni kama speed wameanza kuzipunguza hivi. Katikati huku Celeste cheza vizuri sana Bikori mama mali mezama nje tena, itakuwa ni ya kuja kwa timu ya L2 Sports. Yohana ficha mali Celeste ondoka na kabumbu mbishi kweli, cheza foul na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Vichalo FC. Wanawasha moto wa kutosha timu hii ya L2 Sports. Yohana cheza katikati kule kwa Jahadhi, chukua mali ile Wilonja Evarist cheza ndivyo sivyo nje, na itakuwa ni goal kick. Anda katikati ya uwanja ndivyo sivyo, Mlenga Ramadhani cheza pembeni kule Yohana Mbondo Celeste Mbondo
Kia Yohana tena kwenye njia za kupita na mwaga maji katikati huku mali na picha Abale Benoit cheza ndivyo sivyo. Mchezaji Benoit Asusa mpira bado ndivyo sivyo. Mpira umekuwa na prokushani ambazo ni nyingi, lakini pia walianza kwa spidi. Sasa hivi ni kama zimepungua hivi, wakati matokeo bado ni 0-0. Anaanza katikati ya uwanja Leve Samuel namdanganya vizuri, weka boli pembeni huku Emmanuel lakini kupitia mchezaji Fisto Emmanuel wanapata bao la kwanza timu ya L2 Sports. Wanarudi kati timu ya L2 Sports, anacheza mpira ondoka nao vizuri, hakuna shida. Benoit Asusa gonga kofi kule, mpira unapita. Celeste Mboro kwa njia za kupita, anafanya block tayari na Gile chana ndivyo sivyo. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha faida timu ya L2 Sports. Celeste mpiga chenga kule, Leve fundi wa kabumbu anakutana moja kwa moja na Samuel, anamkaanga vizuri, amemchezewa foul tayari na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Vichalo, ambako tayari matokeo yatakuwa yamebadilika. Tayari ilikuwa na tafsiri 1-0 sasa hivi baada ya Emmanuel Fiston uzi nambari 11 mgongoni Brish Wanaman kuwarudisha katikati kule timu ya Vichalo. Pili itakuwa ni goal kick. Cheza Gile Steve anafuatwa na Eric Mungu, cheza katikati kule nakataa Benoit kwa jahazi nzuri. Samuel Celeste kia Samuel ndivyo sivyo, aicheza tayari mlengo Ramadhani, cheza foul na captain wa pili Gile. Kocha msaidizi Emmanuel jaribu kuukana, lakini Shile ameondoka na kabumbu. Acheza kule foto na mlengo Ramadhani, chukua mali ile Ramadhani Rashid naanza katikati ya uwanja. Celeste Mbongo anaondoka na kabumbu, anamwachia vizuri sana mwene Bato Abale, anawakimbiza kule wanavichalo wote. Abale mwene Bato bado na mali, mwekea Mbono Celeste cheza vizuri kabisa kwenye njia za kupita. Evariste apigwa chenga, piga na bake Savia Mano anacheza ya Lewis, ila ule kora kiki wanaanza tayari. Samuel hebu kuondoka na kabumbu, lakini Gile tani anafika
anaelekea Fabrice, amgeuza Fabrice, anapita tayari Fabrice, hebu kuweka upande wa pili kumtafuta Steve, lakini mpira una speed kweli. Mali tafanya kulipa timu ya Elite Sport. Roger naweka pembeni huku kwa jahazi Levin, offside tayari. Eric Nondo soa nyuma ya mpira, cheza kule sikia vizuri sana Fisto Emmanuel na mfungaji wa bao. Katikati nachia vizuri apale kuongeza kupita na kwa Elias fundi Asusa, mwachia vizuri sana, cheza vizuri sana Nondo. Eric Lieve Mlemba Ramadhani Michael Samuel Gaston kwa anajaribu kucheza mali ile ingizo jipya, lakini tafsiri imekuwa sio nyepesi. Mpira tukania kurusha kwa timu ya Elite Sport, wanaanza cheza vizuri sana Susa, weka pembeni huku fundi wa kabumbu anaoka na kabumbu vizuri, naweka pembeni huku, alicheza foul tayari. Anaanza Roger, mali inapita, wazee wa speed tayari. Fisto anajaribu kumdanganya, lakini Lewis cheza nje, afanya mabadiliko tena timu ya Vitalo. Toka Levis cheza foul tayari. Kwanza kupita uzambali saba mwagabaji katikati kule, goal kick tayari. Abale Mwenebato alikuwa anajaribu kuhakikisha anafanya maamuzi ambayo ni sahihi, lakini akaenda ndivyo sivyo ya Lady. Yeve akitana na Roger Faume, cheza ndivyo sivyo. Wacheza kule Milonja Evarist
Emmanuel Fiston anadanganya vizuri sana, ondoka na kijiji au foul. Lieve cheza katikati, pia bwana ndivyo sivyo. Fanya badiliko timu ya LT Sport. Fiston Emmanuel mfungaji wa bao, lakini kuna mtu huku ameingia ambaye details zake hatuna. Yohana Mbondo. Samari cheza tari Elias jaribu kuweka kule, lakini una speed Kelkeli na Rashid Ramadhani, golikipa huyu wa timu ya LT Sports amwangalilia kwa mbali zaidi. Na wanda katikati ya uwanja Bikori Evariste Gilles chomeka katikati, huku Kevin zuia Ramadhani mlengwa. Kevin tena kwa njia za kupita, kabombo itakuwa sio ya kustikiza, lakini timu ya LD Sport ni kama watakuwa wametimiza malengo wanaopiga wa kutosha, na bado wako mbele kwa bao 1-0. Poteza mali Steve cheza boli katikati, Eric Kinondo katikati nzuri, Elias fundi katikati, huku ondoka vizuri Lupaso jaribu kuweka juu kule. Elias mwachia ya ledi golikipa na tayari ameunasa mlengo. Ramadhani cheza vizuri, Evariste Wilonja fundi Benoit anamkaanga mtu kule, anamwambia na kuivisha vizuri. Ukisikia Lupaso ni Lupaso kweli. Ondoka na mali, ondoka vizuri, baba nayo foul. Cheza Mazambi uzi nambari 2 ambaye alikuwa amechukua mikoba ya mfungaji wa bao Fiston. Cheza foul. Tara amesimama, lakini pia Samuel Gaston yupo nyuma ya mpira, lakini pia Celeste Mbondo, wote wawili wakisimama kwenye nafasi ya kucheza mpira ule. Subiri tuone nani anaucheza baina ya wote wawili, na wote wana fursa ya kucheza mpira ule. Samuel anamwanga katikati kule, super save inawaza katikati ya uwanja ya Led. Mlema Ramadhani andoka, Kevin aucheza nje. Kevin Gile kwa jahazi, Celeste fundi wa kabumbu kwa njia za kupita, anamwekea vizuri sana
Abale Melemat cheza vizuri sana ya late goalkeeper Asusa Roger Inihwana cheza boli katikati kule corner kick Ikarimana anaokoa baada ya cross matata kabisa anakuwa anacheza Yohana Mbondo na akasema hawezi kukufikia bana Celeste, unaweza ukaongeza kidonda juu ya kidonda. Ni bao 1-0 mpaka dakika hizi ambazo unaendelea moja kwa moja kushuhudia mchezo huu wa fainali ya Faraja Cup, tukiwa ndani ya kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu ndani ya kata hii ya Makere, wilaya nzima ya Kasulu, lakini pia mkoa wa Kigoma, na hii ni Afrika Mashariki Tanzania, ukanda wa maziwa makuu. Dakika ya 80 ya mchezo, wanacheza kona katikati kule. Celeste Mbondo ficha mali ile bara nayo Evarist hebu kuweka doba kule, anacheza ndivyo sivyo. Mlengo Ramadhani afanya block tari Steve Jile anawekea Fabrice kwenye njia za kupita, weka boli katikati, afanya block na line tu, anasema ni foul, iwekwe foul. Cheza Jile Eric Nondo akwa jahazi kule, Samuel Machia Yohana Mbondo, lakini amechezea foul tari Steve. Na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya L2 Sports, ambao zimesalia dakika 8 tu zenye maamuzi ya wao kuwa mabingwa, aidha wasababishe vita hao. Cheza kule Ramadhani Yeve anampa Mungu pesi kidogo kule, Mlengo Ramadhani anaitikia. Fundi wa kabumbu Samuel Gasto alikuwa ameucheza tayari, lakini tafsiri ilikuwa imesema kuna mtu kachezewa foul tayari, na tayari wanaanza Sema cheza kule, anaonekana kabumbu vizuri, nafanya kama digidigi hivi, weka katikati Asusa, fundi wa kabumbu Evarist jaribu kuondoka na mali, anacheza foul. Ndivyo sivyo, Steve kaingiza kupita, anamwaga maji jaribu kumtafuta nani kule, golikipa yupo mahiri zaidi, golikipa mzuri kweli kweli, pila umedunda ndivyo sivyo, acha kumlaumu golikipa Ramadhani Rashid. Wanda katikati ya uwanja, mali na tunda hiyo, uzi nambari 10 Gile acheza katikati kule, kutana na Mlengo Ramadhani na tena amecheza corner kick. Ni kuelekea dakika ambazo tunaendelea kuzitafsiri, ndipo ambapo nusu finali ambayo ilikuwa ni ya vibe kwelikweli zidi ya timu ya NCT walisawazisha, wakati walikuwa wakiongoza mchezo mzima. Timu ya Vitalo wanapata matumaini baada ya kupata kona, wanamwaga maji katikati pabaya pale, inagonga mwamba ile, cheza ndivyo sivyo nje. Nafasi ya mwisho leo matumaini pale timu ya Vitalo, wanacheza ndivyo sivyo, wamepishana wote na gari yenye pesa, na tafsiri imekuwa ni nyepesi kweli. Sakata linaendelea, cheza boli katikati ya uwanja, kata katikati, Jile anaguswa kidogo tu, anaambiwa ukale dogo. Nawanza Elias Lieve anaambiwa wewe ni Kasongo ngana wewe. Fabrice mwekea vizuri sana, Jile kuingiza kupita, anamkaanga vizuri, anachezewa foul.
Celeste Mbondo na tayari anaonyesha kadi ya njano. Wakati tunacheza dakika ya 85 ya kipindi cha lala salama, finali hii ya Faraja Cup, moja kati ya ligi ambazo zilikuwa ni za kukata na shoka zenye upinzani mkubwa kweli kweli, na finali yake imekuwa yenye lupaso ya kutosha. L2 Sports zidi ya Vichalo FC. Lievera sipora nyuma ya mpira. Lieve Jina bali katikati kule. Anaweka kichwa nje. Elias tuna ndivyo sivyo. Na Chale ameongeza dakika 4 kwa ajili ya kamilisha dakika 90 za mchezo huu wenye upinzani kweli, finali ya ligi ya Faraja Cup, ligi daraja la 3. Mali napita Bikorimana kwa Jahadhi. Lieve fundi wa mpira amemwaga maji katikati kule, golikipa mahiri weka goli kule. Golikipa anacheza ndivyo sivyo, na mzali unasoma 1-1. Ni baada ya kuongeza tu dakika 4 wanalisawazisha goli hili timu ya Vichalo. Wanalisawazisha goli hili timu ya Vichalo kama ilivyokuwa mchezo wa nusu final Vichalo dhidi ya OACT. Dakika ni hizi 1-1 inasoma kwenye mzani. Hawaamini wanachokiona timu ya Zeblu. Hawaamini wanachokiona timu ya L2 Sports. Hawaamini wanachokiona. Moja sasa. 1-1 sasa na aggregate. Moja wana aggregate. Wanarudisha katikati kule. Yamoni kamera. Wambie adutezi na watoto. Kongo hapa. Kuna Kongo hapa. Kama mnaanza kutumia kwa mbaya. Vitaloni Warundi. Hata sio kauli ya kusema. Hii timu ni ya Kongo. Acha hivyo kuna Warundi wacheza. Acha hivyo bwana. Sio kauli za mchezo hizo. Wengine sema kitu za Kongo kuna Kongo. Wakifunga na sababu sogani kule. Wewe kuja kwenye finali unakaa kule. Unaenda kwa unacheza. Sogani hapo. Kali chini nyewe. Hata hiyo. Yeye umeelewa? Sikukae chini. Kaa chini hapo. Mchezo wa mpira unaishaga hivi. Sipata alisubiri mpira. Cheza boli katikati kule kwa tayari. Cheza vizuri. Ficha mali ile. Kuna mtu yupo chini huku. Hatujui atakuwa amechezewa nini, lakini ni mchezaji nambari 12 mlangoni ambaye ni Bikorimana. Lieve
Aba fair play na tano naanza. Lieve cheza Yohana weka huku cheza vizuri sana Lupaso El Kinundu Elias tabori katikati kimbiza Fabrice anakutana na ukuta wa dhahabu mpira umezama nje na utakuwa ni kuja kwa ile timu ya Vitalo FC Dogo tumalize pale ile Vitalo wanamali tayari na dakika 90 za Mjabu na Gama moja on a great gauge Vitalo moja L2 Sports moja. Mimi ni Captain L Milagroso, tuna nyuma kamera na Lima Rishal TV. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu, lakini moja kwa moja tunaenda kwenye mikwaju ya penalty. Haiishi leo mpaka inaisha. Marshal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.